Ndugu mkulima, hapa tuna mche wa vanila kama mnavyoona umeshaanza kutoa maua. Sasa nataka kuonyesha jinsi ya kufanya zoezi la kuchavusha, au kwa Kiingereza tunaita pollination, kwa sababu hili ni tatizo kubwa sana kwa wakulima wengi ambao wana miche hii ya vanila, lakini hawajui jinsi ya kuchavusha hizi vanila ili ziweze kutoa pods ambazo ndo vanila zenyewe, product ambayo inatakiwa kwa ajili ya kwenda ku extract ile juice ya vanila yenyewe. Sasa mimi nitaonyesha procedure nzima inavyokwenda, ili kwamba mkulima usipate shida wakati unafanya shughuli zako shambani. Ukiangalia hii video utapata idea angalau kidogo ya kuweza kujua kwamba ni kitu gani kinapaswa kufanyika ili uweze kupata matunda mazuri ya vanila. Sasa twende katika zoezi zima la kuchavusha. Sasa karibu. Hili hapa ni ua la vanila. Hili ni ua la vanila na nitalichana kusudi muweze kuona kitu gani kiko ndani, na hapo inakuwa ni ndio process yetu ya kwanza kuchavusha. Hapo linaonekana vizuri kwa ndani. Sasa hapo kwa ndani kuna sehemu ya kiini fulani kinaonekana. Kuna kishina fulani ambacho kimeshikilia sehemu mbili, moja ya kike nyingine ya kiume. Sasa hivi sehemu unavyoiona hapa, hiki cheupe cha chini hapa kinaonekana. Hii ndo sehemu ya jike. Hii ya juu ndo dume. Sasa kinachotakiwa, inatakiwa hizi sehemu zote mbili zigusane ili ya kiume iguse ya kike ili iweze kufanya ile kitu kinaitwa uzalishaji, yani ndo pollination yenyewe au kuchavusha kwenyewe. Kwa maana chavua ziko kwenye sehemu ya kiume, alafu inakuja kugusa sehemu ya jike, ambayo sasa itakuwa tayari hapo hilo zoezi la kuchavusha liko limekamilika. Lakini sasa inafanyikaje? Angalia jinsi itakavyokisukuma. Hiki kijike ambacho kiko chini kinaonekana kimegusana kiume, lakini hakijagusana katika ile sehemu ambayo ni sahihi. Nitakinyanyua ili kiangalie juu ili iweze kuonekana kwamba ile sehemu ya kiume imekifunika. Alafu mimi nitakibonyezea hapa hapo ili ionekane kwamba hiyo zoezi la kuchavusha litakuwa limekamilika. Angalia ninavyokinyanyua. Nakinyanyua nai umiba wangu hapa. Hebu angalia, kinanyanyuka na kinyanyua, na kile cha kiume kinaonekana kama kinanyanyuka lakini hakinyanyuki sana. Sasa ile kile cha ndani, kile kijike kimeshanyanyuka kabisa. Kwa hiyo hiki cha kiume nakibonyezea hapo ndani. Nimekibonyezea hapo ili kiweze kufanya nini? Ile kiweze kugusa ile sehemu ya jike. Na tayari itakuwa tayari hiyo chavua ya kiume imeshaingia kwenye sehemu ya kijike. Twende kwenye ua jingine la pili ili ionekane kitu kinachofanyika hapo. Nitalichana. Huku kuchana ni kurahisisha zoezi la kuchavusha. Nitalichana, alafu nalinyanyua. Nanyua hiki kidudu cha chini cha kike. Nakinyanyua, napokati nakinyanyua, kina nyanyua na hii sehemu ya kiume ya juu. Kisha nyanyuka kabisa na ikandamizia ya kiume. Alafu nachomoa mwiba. Tayari. Hapo zoezi la kuchavusha linakuwa liko tayari. Sasa ili ujue kwamba ile zoezi la kuchavusha limekuwa sahihi, angalia hapa kinachotokea. Haya maua haya ni yalichavushwa siku za nyuma. Hayakudondoka. Ina maana uchavushaji hapo ulikuwa uko sahihi. Na hili hapa pamoja na hili hapa. Lakini haya unayoona hapa, sogeza karibu. Hii haikuchavushwa vizuri. Ndio maana yakadondoka. Kwa hiyo uchavushaji wa hapa haukuwa sahihi. Na ukishaona huu limedondoka katika siku ya pili baada ya kuchavusha, ujue kwamba ulichokifanya huku nyuma hakikuwa sahihi, ndio maana huu likadondoka. Lakini usipodondoka lazima litakauka, litakuwa brown, na hiyo ndio itakuwa pod ambayo ndio vanila yenyewe. Unaona kwamba hii hapa ndio vanila za mwanzo imesha, naona tayari imeshaanza kurefuka. Kwa hiyo itazidi kukua, inakuwa kama mfano wa maharage. Ndio inakuwa iko ndio vanila yenyewe inavyokuwa.
Kwa hiyo uchavushaji nilio uonyesha ndio huu hapo. Ukishamaliza hapo sasa, kazi inayoendelea ni kuendelea kumwagilia maji ili vanilla iendelee kufanya nini? Iendelee kukua.